Hey, nimekaa hivi nikafikiria mpaka watu wa DStv upenda kukula sana. Siki unaenda kuna buy DStv, unadungwa dish. Hey. Lakini hata watu wa GoTV hawajaja nyuma, bado wako mbele. Eh, hey, wanakuwa kwa safi, watu wa GoTV wanakuwa kwa safi sana. Unaenda una buy GoTV, unadungwa hiyo. Eh. Hey. Wacha nende hivi ni kama.